fedada tosha, sane tosha, wame tosha, ruto raisi wetu. Afedada tosha, sane tosha, ime tosha, yudie chama chetu. Yusuma yabate, duga na mulete, lafinu barite, tartina balete. Unu dursa mbene, amtana ubene. One other sign, I'm gonna open me. The Pondo Gacolo did a do fambana. Are you good again? On the Shaka Iraka, Barcani son fea, Tana revise it under. Lago Sari Irama, Tami Irahim Baru, did a few of it to Madadu Sari Jara. Lago Sari Irama, Tami Irahim Baru, did a few of it to Madadu Sari Jara. Sane tosha, wame tosha, ruto raisi wetu. Afadhali tosha, sane tosha, ime tosha, yudie chama chetu. Hawangia, ebi safi, kalole tena, fata marafi. Matadedai, ngumi gayo, afadhali kuli itu mato. Chorma, waya adi, dikafuta kuli waluki desa. Wanatana, tuungane, tunasema, dado sane. Tumechoka, kunyanyasa. Mheshimiwa Adan Duale, karibu. Bas, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Muhammadin Rasulullah. Jamii ya Borona yoya, Amale yoya. Leo nimeona mumeamua. Hawa jamii wanakupenda sana. Nafikiri yale utawaeleza hakuna moja watapitisha kando. Nia yako hawa watu roho zao iko hapa kwa ile maneno utawaeleza. Ukiana hii watoto, hakuna mtu mmoja wewe hujawalipia CDF. Wewe ndio umesomesha hii watoto. Tumekaa na wewe miaka 20. Watoto ya miaka 20 wote wako hapa. Na wewe ndio ulikuwa nawalipia school fees zao na CDF. Na mimi nafikiri leo ni siku ya Meja Deko, utamukabidhi fiatu yako ya kuweza kufaa na kuendesha hii jamii na watu wetu wote wa Garissa. Chama chetu ni? Rais wetu ni? Na mbunge wenu mtarajiwa ni? Meja. Nyinyi jamii ya Waborana, kwanza muko na baraka katika hii Garissa, Wajia, Mandera, Marsabit na Isiolo. Ile jamii ilipiga 100 kwa 100 kwa William Ruto ni jamii ya Waborana. Si mnajua hiyo? Si mnajua hiyo? Nyinyi jamii ya Waborana hapa Garissa, nyinyi mulinisimama na mimi miaka 20. Mulinipigia kura inanyesha kama mvua.
leo mimi nimesimama hapa mbele kama waziri wa ulinzi. Iyo baraka na iyo dua na iyo kura kati ya watu wa Garissa ni jamii hapa ya Waborana. Na mimi najua kama ni bazari wazee na wamama wanajua. Kama ni kusaidia maskini nyinyi mnanijua. Kama ni kuleta amani kuunganisha watu nyinyi mnanijua. Hata mnajua mimi jamii yangu mara nyingine inaniita ati wewe ni mtu akona tribe. Si wananiambia hivyo? Kama ni kujenga madarasa mashaallah angalia hijab vile imekaa. Takbir. Takbir. Alhamdulillah. Hijab mnono. No. Waziri, you have done your part. The way we did our part. Nafikiri mambo ni kwetu. Si kazi ni kwetu. Si kazi ni kwetu. Si kazi ni kwetu. Tarehe 5, si ndio? Haya. Asante sana jamii wa Borana. Tumefurahi sana vile mmekaribisha waziri wetu. Waziri amekuja kuhutubia nyinyi. Alikuwa amesema lazima yeye akuje hapa. Mimi peke yangu nisikuwa hapa. Kidole. Yafutani. Mashaallah. Mheshimiwa, mnafikiri mambo ya watu wetu hakuwezi kurudia rudia. Nafikiri nimekuhakikishia Mungu akitufikia siku hiyo kwa dakika ya mwisho mambo si tutamaliza. Wana wengine ni iko kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kingine iko na uwezo bila Mwenyezi Mungu. Aya.